Bwana ni mwema. Ifuatayo ni igizo kutoka darasa la 6. Litahusu makanisa mawili, kanisa la mchungaji na kanisa la nabii kama mnavyoona hapo. Na linakwenda kuanza kama ifuatavyo. Ikan lepas aku, ikan lepas aku, ikan lepas aku.
Hapo kwamba tumeona makanisa mawili. La kwanza inaongozwa na nabii, la pili inaongozwa na mchungaji. Je, nitafahamuje kwamba hili kanisa linaongozwa na mtumishi wa Mungu awe nabii ama mchungaji ni la uongo ama ya kweli? Kwanza tuseme Mathayo 24 mstari wa 24. Ile fungu linaeleza kwamba utatokea manabii na makristo wa uongo ambao watadanganya yumkini wateule wake. Sasa tuliona, tulianza na kanisa la mchungaji ambapo tuliona mchungaji akimpokea mgonjwa na kumkaribisha nyumbani kwake na akamfanyia maombi kisha akamruhusu aende kwake. Baadaye akapiga simu kwamba amepona na mchungaji na wale na yule mgonjwa na msikilizaji wake wakaja kwa mchungaji na mchungaji akawakaribisha, lakini walikuwa wamemletea zawadi. Mchungaji alikataa na kusadiki kwamba sio yeye aliyemponya bali ni Mungu. Na katika kanisa la nabii tumeona kwamba nabii amemponya mlemavu hapa na ameonyesha muujiza miongoni mwa miujiza inayofanyika. Je, nani anaweza tuambia ni mbinu gani imetumika na nabii kujua kwamba huu ni mtu aliyeguswa? Hamna. Ina aliyeitumia ni JKT. Hapana. Je, kuna mzazi yote anayefahamu njia iliyotumika na nabii kumgundua mtu aliyeguswa? Yupo? Hapana. Kumbuka kuwa nabii alikuwa na msaidizi wake. Alipokuwa akifanya kazi alikuwa na msaidizi wake, na msaidizi wake alikuwa anamuongoza. Sasa katika muujiza huu tuliona nabii alikuwa amefichwa na akaletwa, na walikuwa wamepeana ishara kwamba mtu ambaye hajaguswa atakuwa ameishika Biblia kwa mkono wa kushoto, na nabii atakuwa anapita na akimfikia mtu huyo aliyeguswa ataibadilisha na ataweka mkono wa kulia kumpa ishara kuwa huyo ni mtu aliyeguswa. Na hiyo ndio michezo inayofanyika na manabii wengi katika dunia hii. Amen. Na natumaini kuna wazazi hapa, na nadhani sitangali, kuna wazazi hapa ambao wanafuatilia sana, na hata kuna watu wengine wanafuatilia katika televisheni na hata huko mitaani. Nijue kwamba hayo wanaofanya manabii ndio mchezo ambao tumeufanya, lakini hawafanyi mchezo hii. Na hata wagonjwa ambao wanajifanya ni wagonjwa, kuna watu wana vipaji sana. Mtu anaweza kageuza mkono kaenda hivi, na hata mmoja hapa ameweka miguu yake anavyojua anavyoweza, na hata wengine wanafanya vipaji vyao kujifanya wagonjwa ili au manabii watukuzwe na kupewa pesa. Na naenda kutaja njia moja hapo ya kumgundua kwamba huyu ni mtu wa kweli na huyu ni mwongo. Mtu wa kweli, au mtu wa Mungu ni yule ambaye hata haombi pesa, kwa maana anajua kwamba uponyaji wa Mungu sio masharti. Lakini kama tulivyoona kwenye agizo letu, lakini kwa nabii lazima uombe, lazima nabii aombe pesa. Lakini mweke kumbukumbu, kwa nabii yeyote lazima aulizie pesa kabla hajafanya uponyaji. Na Yesu hata mwenyewe katika andiko alisema alifanya miujiza mingi na aliponya watu, lakini hakuulizia pesa. Sasa
kwa sababu ya muda nitakwenda kuishia hapa, lakini kuna ujumbe kwenu darasa la saba. Nitakwenda huko mitaani na kuwa malaria. Lakini msisahau nidhamu bora mliofundishwa hapa Alfa. Pia tunawaza kwamba msione mnafuatilia hao watu, maana wanacheza sana michezo ya kiongo. Mkakae na mwabudu Mungu na mnampata yeye na hata njia zake. Ndio mwisho wa agizo letu. Makofi mengi sana kwa dogo tunafika. Wapenzi kikubwa sana cha uwasilisho wa maisha ya kiroho ambayo yanaendelea. Na sasa tutakapo hapa studio